ni nafasi ya pekee kwangu mimi kukutana na mgeni kama Lulu. Kwangu mimi ni amekuwa kama mgeni kwa sababu sijawahi kukutana naye, na ishia tu kumuona kwenye media kama msanii, kama mwanamitindo, na kama ni mtu ambaye ananiinspire kutoka sababu toka utoto wake namuona. Toka nimekuja hapa Faraja kwenye makao nikiwa mdogo mdogo, wamekuja wageni wa kila aina. Nimekaa hapa zaidi ya miaka 12. Wamekuja wageni wa kila aina, lakini sijawahi kumuona msanii akija. Kwa mara ya kwanza nimemuona Lulu akija. Kwa hiyo binafsi I feel so special kwenye kituo chetu cha Faraja. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu hapa kutoa shukrani kwa huyu binti ambaye amekuja kutoa msaada kwetu hapa. Ametoa msaada mkubwa, vitu vingi ametuletea. Kwa hivyo tunasema asante sana. Tunamuona ni mtoto mdogo, lakini amepata mawazo makubwa kabisa ya kuwajali wenye shida kwa ajili ya watoto yatima wa Tosamaganga. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunasema asante. Mungu ambariki na amrudishie pale palipopungua kwa ajili yetu tena. Save my Valentine. Hii kampeni ilianzisha tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2019, ambao mwisho wake ilikuwa tarehe 14, ambao ndio ilikuwa siku yenyewe apenda nao. Kampeni hii ilikuwa na lengo kuu moja la kusaidia wahitaji. Ciao Lulu, nafugo na furai sana kwa hapa mbele yako, kwa sababu kwa kweli nakupenda. Nimepata njuku na kushukuru kwamba kwa kweli umekuja, umetukumbuka. Mimi leo sina sauti, lakini sauti yote naitoa kwa upendo wako. Tunasei, you are Valentine, kwa furaha kubwa kweli. Umetuletea zawadi. Zawadi yako nafikiri natoa kwa moyo kabisa. Hata sisi tunakupa zawadi, na zawadi yetu ni upendo. Kwa kweli watoto wote unawaona hapa mbele yako, ndio watoto wengine yatima, wanakupenda kweli. Walipojua kwamba kweli unakuja kwetu, wote tumeshangaa. Kikubwa kilichonigusa katika kituo hiki, niliweza nipata nafasi ya kuona majengo yao ambayo walipata maafa, na fadha akajaribu kuniambia kwamba katika maafa yale walipoteza vitu vingi. Niendelee kukupongeza kwa moyo wako wa ukunjufu. Umefanya jambo la heri ambalo Mungu atakulipa siku zote. Na hawa watoto kila siku watakuombea mafanikio yako. Kwa nifikishie pia salamu kwa wenzako wote waliotuchangia na wengine wote waliojitoa kwa hali na mali, ikiwemo EFM Radio. Dada Lulu, sisi kama wana Mgongo, kama watoto wa Faraja, tunasema kwamba tunakushukuru kwa upendo ulionao, kwa faraja ulizonazo, na kwa uaminifu ulionao kwa kuweza kuja kututembelea na kuweza kutupatia vitu vingi. Kwa kweli tunaona vitu ulivyotoa ni vidogo, lakini kwetu sisi ni vikubwa sana. Mungu akubariki na kuzidishie ulipopungua.